Hans Beckin na Duncan Ruto waliibuka washindi wa mkondo wa tatu wa mashindano ya baiskeli ya Loop Safari ulioandaliwa huko Hell's Gate, Naivasha. Beckin kutoka Uholanzi alishinda shindano la kilomita 120 la washiriki wazoefu kunradhi kwa muda wa saa 3:12:59, huko Lucas Baum kutoka Ujerumani akimaliza katika nafasi ya pili. Chad Haga kutoka Marekani alikuwa wa tatu. Duncan Ruto aliibuka mshindi wa shindano la kilomita 60 mbele ya Swarbi wa na Geoffrey Kariuki, wakiridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia. Washindi wa shindano la kilomita 120 walipokea zawadi ya shilingi 20,000, huku timu tatu bora zikipokea shilingi 125,000, 1,100 na 70,000 mtawalia. Jumla ya waendeshaji baiskeli 467 kutoka mabara ya Afrika na Ulaya na taifa la Marekani walishiriki michezo hiyo.